Okay, so my 10,000, oh my God, niko kwenye 10,000 subscribers. Leo nimetumiwa message na YouTube nikipongezwa kwa kufikisha subscribers 10,000. Sasa na mimi nataka niwashukuru watu kadhaa hivi kwenye hii video ambao nitawataja wengine kwa majina yao, lakini pia kuna wengine nitawashukuru kwa ujumla wake. Lakini kabla sijaenda huko, mimi naitwa Rival TV mwana kwetu. Kama uje subscribe channel yangu ya YouTube, naomba ufanye hivyo ili kuendelea kunipa support na kunipa nguvu kuweza kufanya content. Mimi ni nani? Mimi ni mtengeneza maudhui yanayohusiana na masuala ya safari, ni content creator wa masuala ya safari. Kwa leo tutaangazia safari yangu ya kuanza paka kutengeneza content na paka kuingia kwenye ulingo wa content na mpaka kuanza kufanya kazi hizi, nini kilinisukuma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba kama uje subscribe fanye hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Wako watu baadhi ambao wananiuliza kwa nini nafanya hii content. Okay, katika maisha ya mtu kuna vitu ambavyo unaweza kufanya kwa sababu aidha ya kujifurahisha au kwa sababu ya kutengeneza kipato au kwa sababu umeamua tu kufanya. Mimi kwenye upande wa YouTube nina vyote hivyo, of course, kwa sababu unahitaji kipato, lakini pia ni sehemu ambayo kupitia vitu ninavyoongea kuna watu ambao wanasikiliza na moja kwa moja wanaweza kunufaika na vitu ambavyo tunavifanya. Sasa kwa nini tulianza channel ya YouTube? Channel hii ya YouTube nilianza mwaka 2022 pale katika mji unaoitwa Huntsville, Alabama. Hapo ndo nilianza channel yangu ya YouTube. Na nilianza kwa sababu gani? Kilicho nisababisha kwanza hii channel ni baada ya kuona kwamba kuna vitu vingi na vifahamu kuhusiana na masuala ya safari, hasa kuhusiana na masuala ya nchi ya Marekani, ambavyo sikuona poa sana kuendelea kuvifahamu mwenyewe. Kwa hilo ndo sababu kubwa ya kwanza. Sababu kubwa ya kwanza ni kwamba nilijikuta ninajua vitu vingi kuhusiana na nchi ya Marekani na sikuona kwamba niendelee kuvijua mwenyewe. Kwa nikaona kwamba nitafanyaje ili na wengine pia waweze kujua. Ndio ikaja idea ya kuanza channel ya YouTube. Nakumbuka nilipata hiyo idea ilikuwa ni usiku wa saa hapa Marekani, na mimi mara nyingi idea zangu zote ambazo zimefanikiwa na zimekuwa nguvu ni zile ambazo nimezifanya usiku. Sijui ni kwa sababu nakuwa na utulivu, I don't know, but hizo ndo idea ambazo zinakujaga kushika sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ikawa kwanza jina tunalipataje. Leo naeleza hivi kwa sababu leo nimetumiwa na YouTube email ya kupongezwa kwa kufika subscribers 10,000. Kwenye safari yangu subscribers 10,000 kuna watu ambao nitawataja, lakini pia kabla sijawataja ndio maana ninakupa historia hii kidogo ili uweze kuelewa inakuwaje. Kama unatazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Mwana Kwetu au Arrival TV, na kule TikTok pia ni Arrival TV, hapa YouTube ni Arrival TV, kule Instagram ni Arrival TV na vitu kama hivyo. Naomba uweze kusubscribe. Vitu tunavyofanya hapa ni maudhui yanayohusiana na masuala ya safari za kimataifa. Naomba sana iweze kueleweka. Kwa hiyo vitu vilivyokuwa vinanipa kufanya hii ni kwa sababu baada ya kuona vitu ni vingi hapa Amerika ambavyo ninavikuta na ni tofauti, na nikaona niweze kutengeneza maudhui. Cha kwanza kabisa, jina la channel. Unapotaka kufanya YouTube content, na hii nitazungumza pia kwa siku yangu ya leo ya kutimiza subscribers 10,000, nitakuwa natoa ushauri pia kwa watu ambao wanataka kuwa content creators, vitu gani unaweza kufanya ili viweze kukusaidia kwenye eneo la content. Cha kwanza kabisa, unapotaka kuwa content creator na ukafikiria kuingia kwenye mitandao, cha kwanza unataka watu wakujue kama nani. Mimi mwanzoni nilitengeneza chaneli ambayo of course mpaka sasa ipo, lakini kwa bahati mbaya mazuri hatukuendelea nayo kwa maana ya kuweka maudhui kwa wingi. Lakini chaneli yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Shikamoo America. Ilikuwa ndio chaneli yangu, lakini baadaye ni kwa sababu ile Shikamoo America ilikuwa inataka kuangazia maudhui ya vitu vinavyofanyika Amerika ambavyo Afrika havifanyiki. So
nikaona kwamba nikiendelea nayo hiyo hivyo hivyo tu itakuwa inadili tu sana na maajabu ajabu ya hapa Marekani na vitu vinavyotokea. Lakini nikaja kujiuliza, je, mimi nataka nidili na nini? Nikaona mimi nataka nidili na wasafiri. Je, katika masuala ya wasafiri ni kitu gani ambacho huwa kinatia moyo sana msafiri? Ndio nikapata neno arrivals. Msafiri yoyote anaposafiri, hata kama ni msafiri kafiri, anaposafiri, unapofika kwenye sehemu unaenda, ukakuta neno limeandikwa arrivals, whether is international arrivals au domestic arrivals, hilo neno huwa linatia moyo sana kwa sababu linamaanisha kwamba ni kuwasili kwako katika sehemu ambazo ulikuwa unaenda au umeenda. Kwa neno arrivals, neno arrival TV limetokana na neno la kisafari ambalo huwa linawekwa kwenye viwanja vya ndege kumaanisha wanaowasili. Sasa moja kwa moja sisi kama Arrival TV tunamaanisha kwamba wewe kama msafiri unapokuwa kwetu au unapofanya content na sisi au unapotaka tukusaidie ushauri wa masuala ya kisafiri, sisi tunaamini kwamba umearrive sehemu salama. Na ndio maana kauli mbiu yetu inasema we are glad you are here. Arrival TV, we are glad you are here. Manake tuko na furaha kwamba uko na sisi. So kwa hiyo baada ya kupata hizo majina mbili tukaanza channel hiyo na baadaye tuliendelea. Niliendelea nayo nikiwa na subscribers. Kwanza nilipoanza tu tayari kukaa kuna changamoto kadhaa ambazo tunakutana nazo kwa watu na nini na nini, kuvunjika moyo sana na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku mimi ni wale watu wasiokata tamaa. Na mimi ukiona nimekata tamaa, basi ujue njia ya hapo ni ndogo sana kufanikiwa, kwa sababu huwa nakata tamaa mwishoni sana, sio mwanzoni. Kwa hiyo baada ya kwanza nikiwa na subscribers kama ni 100 ama around 100, nikawa nimemtafuta ndugu yangu ambaye mmoja kati ya mtu wangu wa kwanza ambaye nataka nikupe shout out, nataka nikupe shukrani zangu za dhati kabisa kwenye ile eneo la content, hasa content za kisafari, ni ndugu yangu Ernest Boniface Makulilo aka kama EBM. EBM, baada ya kumtafuta EBM nikiwa Dallas, Texas mwaka 2022 mwezi wa 12, of course tulikuwa tumeshaonana na EBM before that, tulionana na EBM Mwanza, lakini nilipomtafuta baada ya kuja Marekani, tukafanya naye interview kupitia channel yake ya EBM Swahili, you know what I'm saying. Tuka tumeongea mambo mengi sana na story kawa imeenda hivyo, na moja kwa moja kutokea hapo EBM alifanyika at least kama daraja ambalo lilinisaidia katika masuala ya maudhui ya masuala ya safari angalau kupata mtaji wa subscribers, kwa sababu nakumbuka baada ya kufanya channel na EBM, baada ya kufanya kipindi na EBM, channel yangu ilikuwa mpaka subscribers kama 400 hivi na kuendelea. Sasa nikawa na kazi sasa ya kupambana kupata monetization, ambapo sheria za YouTube zinataka uwe na subscribers 1000, watch hour 4000 ndio uweze kuwa subscribe, uweze kuwa monetized. Na hii ndio sehemu kubwa ambayo watengeneza maudhui wengi wa YouTube huwa wanafika mahali wanashindwa, kwa sababu watching hours zinazotakiwa na subscribers zinazotakiwa na mtu wa kujui, yani ndio kwanza tu umeibuka kutoka huko Tandaimba si wapi wapi, ndio kwanza umeibuka ukaja kufanya content kwa watu wengi wa kujui. Lakini mimi namshukuru Mungu sana kwamba tuliendelea na tukaendelea na tukaendelea kuchapa content, chapa content, chapa video, chapa video, chapa video, chapa video, chapa video, na kumaintain content, kwa sababu pia kuna kumaintain content. Video ya leo kwa ujumla wake inaelezea safari yangu ya kufika subscribers 10,000, lakini pia yale ambayo mtu anaweza kafanya kama ataka kuwa content kwa masuala mbalimbali kwenye jamii na kwenye pia YouTube. Uelewe kwamba YouTube wanalipa pesa, lakini pia YouTube ni platform ambayo inaweza kukutanisha na watu ambao usingetegemea kukutana. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye namshukuru kwa kufika leo subscribers 10,000, kwanza ambaye nakushukuru sana ni brother ABM. Shikamoo sana brother, shikamoo sana mkuu, ukiwa hapo Kansas City Missouri. Asante sana mkuu, nimefika subscribers 10,000. Mchango wako ulikuwa mwema sana na mchango wako ulikuwa mkubwa sana kwenye kariera yangu ya kuwa content creator, na ulinitia moyo sana mara kadhaa, ulinisaidia vitu mbalimbali.
nakumbuka bana yangu ilikuwa na makorokoro mengi, maraivo, ukaniambia toa huo ujinga hapo, weka namna hivi hivi, na nikaweka na ikawa vizuri sana. So brother EVM, nakushukuru sana kwa support hiyo. Lakini baada ya kuanzisha channel yangu ya YouTube kwa jina la Rival TV, baadaye niliona kwamba sasa kuna haja ya kuanzisha kampuni ambayo itakuwa inashughulika na masuala ya safari, kwa sababu nilikuja kugundua maajenti wengi ambao wanafanya kazi za kisafari ni maajenti ambao hawako kitaalamu, hawako kiprofessional kuita kufanya nao kazi, hawana ground nzuri ya kufanya nao kazi. Kwao niliporudi Tanzania mwaka 2023 Januari, nilianza kampuni inayoitwa Shoshana Africa Safaris. Sawa, Shoshana Africa Safaris, ambao kauli mbiu yetu hapo kwenye Shoshana Africa ni welcome home. Kauli mbiu kwenye Arrival TV ni we are glad you are here, lakini kauli mbiu yetu kwenye Shoshana Africa ni welcome home. Kwa nilipofika tu Tanzania, tulianza processes za hapa na pale za kuhakikisha kwamba tunakuwa na kampuni ambayo inaitwa Shoshana Africa. Lengo ni nini? Ni kwamba baada ya kuanza channel nikagundua kwamba maajenti wapo wengi, lakini ni maajenti ambao hawana ground, yani hawafanyi kazi katika mpangilio mzuri. Yani nitaka kufikiria kwamba mtu anapotaka kusafiri na hajui aanzie wapi, amuone nani, na unapomuona huyo mtu naye muona, je, at least kuna document angalau hata niweze kukuonesha kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kuaminika. So tukawa tumefungua kampuni yetu ya Shoshana Africa, na kwenye mwezi wa 4 ama wa yeah, mwezi wa 4 2023 tulipata registration na tukaanza kuoperate kama tour operator na travel agency, ambapo kwenye Shoshana Africa tunashughulika na masuala ya tiketi za ndege zote za kimataifa, lakini pia tunashughulika na kuratibu shughuli za kitalii kama tour operators, you know what I'm saying. Sasa hii kwenye kuratibu shughuli za kitalii, hii pia ni pamoja na kuweza kumanage safari, kwa sababu kama travel agency tuna manage safari za mtu. Maana yake nini? Kazi yetu ni nini kama travel agency? Ni kwamba ile ambayo wewe ungefanya ndio unatupa sisi tukufanyie. Yaani kwa mfano, ulitakiwa ucheki utakao hoteli gani, ulitakiwa ucheki namna gani utaomba visa, ulitakiwa ucheki ni document gani inatakiwa, ulitakiwa ucheki ufanye nini ili uweze kupata appointment ya visa. Ile kazi yote ambayo wewe ungefanya pengine pasipo kufahamu vizuri na ukajikuta umekosea, kazi yetu kama ma travel agency ndio unatupa sisi hiyo kazi, wewe una relax. Kwa sisi tunahakikisha kwamba tunajua kwanza unatoka nyumbani kwako kwenda kusafiri, unasafiri vipi, tunajua tumeomba visa kwa namna gani, tunajua unapofika huko utapokelewa vipi, na tunajua unaenda hoteli gani. Kwa kiufupi, hiyo ndio kazi ya Shoshana Africa kama travel and tour operator company, kwamba tunahakikisha kwamba kile ambacho wewe ungefanya ili kusababisha safari yako ikae vizuri, sisi tunakufanyia kitaalamu zaidi kwa kufanya research mbalimbali kulingana na unachokitaka. Na ndio maana ili tuweze kufanya kazi ya mteja, lazima tuwe tumeongea na huyo mteja kwa muda wa kutosha, ili tumuelewe anataka nini, ili tuweze na sisi kumprovidea ile service ambayo huyo mteja anaitaka. Kwa baada ya Arrival TV, Arrival TV ilizaa kampuni ambayo inaitwa Shoshana Africa. Okay? Arrival TV ilikuwa ni channel tu ambayo itakuwa inashughulika na mauzui ya kisafari. Lakini baada ya kuanza mauzui ya kisafari, tukagundua kwamba hatukuwa tumeona mtu ambaye anaweza kutoa taarifa za kisafari vizuri, na mteja anaweza akaenda akawaona kama wataalamu wa kisafari au kama watu ambao wamejikita, wamebobea kwenye masuala ya kisafari, hasa safari za kimataifa. Kwa hiyo nikaona kwamba hapa kuna haja pia ya kuwa na kampuni ambayo itakuwa inahusika na masuala ya safari za kimataifa. Leo nimefanya video hii kuwashukuru watu ambao wamenishika mkono katika safari yangu ya kuanza content creator mpaka kufikia subscribers 10,000. Subscribers 10,000, wewe unaweza kadharau, lakini kwa wale ambao ni ma content creator na wanajua ilivyo ngumu kwenye YouTube kupata subscribers, wanaweza wakakubali kwamba unapofika subscribers 10,000 ndio kwanza safari inaanza. Na kwa vile inaanza, inafaa kutambua michango ya watu ambao wamekuwa na wewe katika safari. Kwa hiyo Shoshana Africa imetokana na Arrival TV. Arrival TV ndio imezaa Shoshana Africa, ama YouTube channel yangu ndio imezaa kampuni yangu ambayo inaitwa Shoshana Africa Safaris. Kwa hiyo sasa ABM ninamshukuru
kwa sababu amefanyika daraja kutoka kwenye content creator na kuendelea mpaka hapa nilipofika watu 10,000. Mtu wa pili ambaye nataka nimshukuru sasa kwa upande wa Shoshana Africa ni mteja wangu ambaye anaitwa Loveness. Huyu ndo alikuwa mteja wetu wa kwanza kwenye Shoshana Africa, sasa kutoka kwenye Arrival TV kuja kwenye Shoshana Africa kumfanyia safari ya Marekani. Sijui unanielewa vizuri. Huyu ndo alikuwa mteja wangu wa kwanza kumfanyia safari ya Marekani, dada Loveness, na tunaye na tumeshaongea naye kwamba kuna siku tutapiga naye story. Kwa hiyo Loveness namshukuru kwa sababu cha kwanza Loveness alikuja kama mteja ambaye alikuwa tayari yuko serious na anajua anachokitaka. Kwa sababu hapo tayari tulikuwa tumeshatengeneza mfumo wa kampuni yetu jinsi itakavyofanya kazi. Kusajili kampuni na kutengeneza mfumo wa kampuni vitu vile tofauti. Unaweza ukasajili kampuni ukawa nayo lakini huna mfumo wa utendaji kazi wa hiyo kampuni. Kwa hiyo Loveness ndo alikuwa mtu wetu wa kwanza kuenroll kwenye programu yetu ya kikampuni, sasa kwenye programu yetu rasmi ya kuweza kuendelea na masuala ya Shoshana Africa. Kwa hiyo ukiacha EBM scholars, mtu wa pili ambaye napenda nimshukuru sana ni dada Loveness ambaye kwa sasa yuko hapa Marekani, huko Virginia. Thank you very much. Asante sana kwa kutuamini katika kipindi ambacho hata tulikuwa hatuaminiki, au katika kipindi ambacho ndio tulikuwa tunajaribu mifumo yetu ya kiutendaji katika kampuni ya Shoshana Africa, ambao wewe ulifanyika ulifanyika part of research. Kwa sababu katika masuala ya kampuni unapoanza kuzalisha hiyo product yako ya kwanza unayoizalisha inamata sana katika kukupa mtazamo wa soko. Kwa hiyo Loveness alitupa mtazamo wa soko kinamna ya kuendelea kwenye kuboresha kazi zetu za masuala ya kisafari. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini watu wengine ambao napenda kuwashukuru sasa ni wale ma-subscribers, wale watu wangu ambao waliamini kwamba tutaenda. Unajua kumsubscribea mtu ambaye ana subscribers 0, ana subscribers 3 na ujui kama ataenda popote pale, inahitaji moyo sana. Kwa sababu niliona wengine wakiani subscribe, mtu ana subscribe anaona huyu haendi mahali popote, ana unsubscribe, anatoka, anaondoka. So but napenda kuwashukuru sana wale watu ambao waliweza kusubscribe na wakaendelea kudumu na sisi kwenye hiyo subscription. Hatimaye paka sasa tuko kwenye watu 10,000. Amini usiamini, kuna watu niko nao toka day 1 mpaka leo bado niko nao kwenye channel yetu ya YouTube. So far, hiyo ndo mantiki ya video ya leo, ni kuelezea tuka safari ya kutoka subscriber 0 mpaka kufika subscribers 10,000. Mimi kama mkurugenzi wa Shoshana Africa na Arrival TV tunawashukuru mno. Tunawashukuru sana watu wetu ambao wametusupport kwa namna hiyo na mpaka tukaweza kufika hapa. Kama we ni content creator, kama we ni mtu ambaye unataka kufanya mauzuri na ungependa kuomba ushauri namna gani unaweza kufanya, basi tutakuwa tayari na wewe kukushika mkono kwa namna moja ama nyingine kuweza kusaidia at least ndoto yako iweze kutimia. Lakini mwaka huu ama wakati huu tulionao, kama unataka kufanya safari kwenda popote duniani na unataka agent, unataka kampuni ambayo ina watu smart, ina watu ambao mnaweza mkakaa nao mezani, mkashauriana, mkaelezana na mpaka ukaelewa kile unachokitaka kwa ukubwa zaidi, basi tuone sisi Shoshana Africa Safaris tuna uwezo mkubwa. Mpaka sasa ni zaidi ya kuni mwaka wa pili sasa tukifanya hii kazi, na so far tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tuna deliver. Tunaendelea kukua, tunaendelea kujifunza, tunakutana na changamoto. Hizo changamoto zinatusaidia sana kuweza kwenda mbele. Kama uja subscribe, naomba subscribe channel yangu ya YouTube tena kwa leo, uwe familia. Na kama una maswali yoyote ya kuniuliza, namba yangu iko hapo kwenye description, namba yangu ya Marekani na namba ya WhatsApp, naomba uandike message, andika kwa kirefu unahitaji nini, na sisi tutakapopata nafasi tutakujibu kwa kirefu na mambo yatakuwa vizuri. Asanteni sana YouTube, you know, kwa kunipa, you know, support na kufika hapa pia. Takuja niwaeleze wakati mwingine faida ambazo tumezipata kupitia channel yetu ya YouTube. See you next time. I love you.